Thank you.
Watukufu mahudhuria jengo lilani, assalamu alaikum. Regao ndrongo ha ndrongo mutaswa reali sisofi rija harmadiriji nyeleo diriji ya kombi ono kombi tiare bana na diriji ya kombi harmai harusino harmazika wa indaza shimali boka diriji mili yoka harmali kombi rongo ba mtudar pia mfukate mizi ya jawa pengeru nao leo diriji liwasu libano harmadiriji ya kombi monsieur le president Karsona bari Rauna mila lanzi Manende mila lanzi ya mwani harma harusi ya shungu harma harusi ya shungu Boka nrongo mili tataru mahusus Wanroi fanya iramu Wanu fanya diriji Wanu wajafanya na wakati tarlanzi ya Zone zingoma za shungu Mahususu wani diriji Nwa anda iramu Bakunojo mili harusi ya shungu mwani Bila kwa fanya iramu Budumi diriji. Rikati jibiwa nifumu yabira umezi yabira. Manati jabano ikailishwa wano warungomba ayo. Nungo yerekea kichopara nungo salamu wa. Aurzo wa nisa wana Musa. Beri yero naomba wanura haka wa shida wala muaneba nende hususi ya umani. Na harumu mchu watu unu wanyimashi wa. Ino de rungo wa warumu ipenso. Yazi tradisyon za umani hususu wani utamaduni. Na izana na mila za mwani ni nirongo rongo pirtu. Na pano, shizungo rongo espari yatu. Ya ingo matu ino za ususi ya za shimwani ususu wa nidiri jino. Kwa kufikiri yao kufikiri yu. Mauri ni mashiwa ni umuji ya mwani ya mwani josobe ingo maini. Mana umuji wa nwa benzao ususu ya na utamaduni. Mijaba kipia kere mwombe kapsu wa nwa wanata ufumi hao kapsu wa jao. Wajawa renge zirongo kere. Gerfikiriu, monsieur le président, aba harumai imezi ya jawa, harumai mfumi ya jawa, utokbelesha, autobele ya wanu wadaso meni, ingoma ino, mabole o, richa harumai diriji ya kombe mfumi ya jawa, kambwa wenze omezi ya jawa, richa harumai diriji ya mfukate, ngeleomba, sindongo sitoka, zaidi usuri lana lewesha kwa. Ali salatu! Mina limaula Allah Allah diriji ilaya nyawe alama wafadilana Ali Muhammad min rakaa
أرنا الله بابت من يشاء ولكن لا يهدي من يشاء وهو عليم بالمهتدين أرني مشى سما رسولي أجوى وكتاليلي نين أني كان له أجالي أهي مشى تميا أجوى وكان ثابتي كل شديو حياتي ودلي وان موتي أجالي وشفكيا يا وانيزا وباتي وانفاركي ولمنو واتموسي جلالي واتيدرو كسوالا وكاري ولموافلا نوها ونمولا دنياني كويكايا لا حول ولا قوة إلا بالله Thank you.
Yo karatiku muhu harunjo imashu. Ujamu nungu babo marehemu baza.
jambu mari mo tadbidi kana ko dugu hebiya jappara wakati ugiya ibis agonto imashwa jatta badia be tasu pisi ko jande jande gena jobe ta tini kino ma mara su to god we ni mo ska lo ki ko so mi mana ibnali hani bi hadda tini kino ma kibano e dirita sama baada rakane kata kusupiagina hatmani kombe kapara ramana kana kiri jiwani ka jisi ya kapara ni babo leo wangu wa isahau mana tisabia ni lako tawami yangu binafsi tikati isahau generali wali na kunisheni te telefoni ju akparati banga kamu niko lamu niko reke niko na maulini ni toto nolio niko reke na kuja nisheni te pano ewe pane leo romba kiri na kiri jina kiyoko kuchuko matoba kutakia mura kuma chuko na kumoti wazika nilango mada katitiri na kaile karamu na kaile kombe na kaile rumba klavisi kalo shahidi karamu kaklango mana katidiri wao leo na kabja kumre moro gala kariduwa la kari sawo mana tayidini gala lopta kana kwa shiko maso tuka na shiko wao ngeri kwa mso mahaan alpozo mozatu de kusto jipere pale alwa fukache itiri kinireme hako masalamu alaikum wabo risa lili wakafte katahamu mana leo kari kwa kisukia teriji wabo wanosho lewa na watsawa ilero nungwe lewa na wakula katamiruwa na otiswa wano diriji kiri kazao babu wabwa narusa kenti babu ato titilo babu kuna waya ato nehano babu aititiwa aimine simule rasinga babu ni wano washo jumringa lao metine wano nili rajo kaimi babu ngezino ari jamia na wana watu ari tundu ya na habu kamukana wake mesari kwa Maria Bismillah inatunga wana arusi kabinete za wabia ni uzukuru chalani mwenyezi atimia opwena za mubana arusi za ahira na dunia ni uzukuru muipi urati lainia shipenda shairoya mubana arusi nuru ya jawaria badani yake na vifu mfano nitoambia harila mtasharifu la mtasharifu kila ukauli mituwa moja subira na kurubia wana harusi mwami nataka kutunga na mipijana yakini mahaba mengi jununi nuhuthu kuruba na harusi hamu usindi moyoni wawa inakumbia mwana harusi muhipi wangu hayakini sikuone mutukufu ila uwe duniani sura zako kamithili urulaini peponi bao lako la chasati umitoka haramuni siraji nasi yake chitia shuma zake takwambia ile nabii na mirisali watadhukuru chalali ari nabii na mirisali watadhukuru chalali nawe tupeleke twaswini na dhiki hiyo ndia nawe alibatulika nadhi hewe mtume Muhammadi wani watana waladi mimi siwezi walia ari bwana harusi Fatima kafurahi wa mbebe chiatamu numape usilamu asiopenda haramu wa umena wa shepia. Ari ya walu nalitamuka manzalu wangu ile tume Muhammadi akapanda nangamia na sufasi yoyo chini. Ari suwezi kuhusufia na maulana alikuondoka na Fatima. Ari Fatima akwenda toba hamo ilo mchiria. Nawe makadina yande suhafu ya hukumu ni suhafu na ile tume Yusufu haraka uhutubie ane nawe suku ya juma ya pili bwana harusi saa tano itangia niloka na sikandani bwana zumutu na jitwalia kawaona mahasuma marau nisimamia nawe wakaisabu mtati
yamsa tu shahasya. Aye. Oh.